na tutoboe kiulaini. Yes. Ripoti ya leo, maoni. Benson anatuambia hii kazi ambayo amekuja kufanya, anasema hata niko na watu ambao nilifahamiana nao katika shughuli ambazo nilikuwa nazifanya, na wengine wametoka kule pia Kigoma. Kwa hiyo vijana wengi ambao tunatoka mkoa tunakuja katika jiji la Dar es Salaam, kikubwa ni kutafuta maisha. Tunaamini tutatimiza ndoto zetu huku. Tunaamini kuna fursa nyingi huku. Sasa nimevumilia kwa mengi, naona kama inatosha. Japo niseme tu ukweli, huyu baba mwenye nyumba hana shida kabisa. Lakini mke wake ndiye ana power zaidi. Kwa hiyo hata ukizungumza malalamiko haiwezi kuwa na nguvu, kwa sababu zaidi ni kuzidi kutafuta vita na huyo mama. Na huyo mama kwa sababu anagubu, basi ana silaha yake ambayo anapenda sana kuitumia, ni kukununia wewe. Yaani anakununia, hataki kuongea na wewe. Lakini nilizidi kupambaniwa hiyo nafasi ambayo waliniambia, na waliniambia wataniambia. Kwa hiyo mimi nilizidi kuuliza kwa mshikaji, vipi nikipata tu chance ya kuonana naye, vipi wangu? Anasema subiri tu, mambo yatakaa sawa, wala usijali, kwa kuwa amekuahidi mambo yatakaa tu vizuri. Benson anasema niliendelea kufanya shughuli za hapa na pale kwa moyo, huku nikiendelea kuvumilia changamoto. Wiki ilipita, wiki ya pili ilipita, kwa sababu hata nikawa nasema sasa naona labda hao watu labda wamepata mtu mwingine huko ambako nilikuwa nahitajika kwenda kwenye masuala mazima ya garden. Lakini Benson anasema wakati ulifika wa mimi sasa kuondoka katika nyumba hii, na wala sikutumia akili nyingi, kwa sababu nilichokifanya, nilizungumza na mzee. Nilimwambia mzee, wewe ni ndugu yangu kabisa, kwa sababu tumetoka nyumbani pamoja. Lakini mimi niseme nataka tu nirudi nyumbani. Akaniambia kwa nini? Kuna maisha gani kule nyumbani hata useme unaenda kuyafuata? Nikamwambia unajua nimekuwa napitia changamoto sana hapa. Naona kama utendaji wangu wa kazi haujawahi kumfurahisha mama. Na ndio maana na mimi nimefikiria upande wa pili, labda nirudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga. Lakini nakumbuka mzee akaniambia hapana. Nilikwambia usijali sana kuhusu maneno ya wanawake. Wewe nisikilize mimi ninachokisema. Ni kweli pengine sitakiwi kusikiliza maneno ya wanawake, lakini huyu mzee hakai sana hapa. Yeye mara nyingi yuko busy, lakini mimi naishi na huyu mama hapa. Sijawahi kukutana na mama mwenye changamoto kama huyu, yani. Yaani ni kiumbe cha ajabu yani. Kisichokuwa na shukrani hata kidogo. Yeye ni malalamiko siku zote tu analalamika. Lakini nakumbuka siku za mwanzo alinipokea vizuri, na hata nikasema nimepata sehemu nzuri na pewa chakula vizuri pasipo manunguniko. Lakini nikwambie hakuna kitu kinauma kama mtu kukusimanga. Mtu anapokusimanga kuhusu mahali ulikotoka, anapokusimanga kuhusiana na chakula unachokula, anachokusimanga mabadiliko ya muonekano wako, kwamba umebadilika kwa sababu ya yeye anakufanya uwe hivyo. Inawezekana ni kweli, lakini haimaanishi mimi kwetu ni porini. Yani huko sisi tunaishi na wanyama, hatufai, ni maskini wa kutupa, wa kuuawa huko, wa kuchinjwa. Yani sio kwamba sisi hatuna thamani. Sisi ni watu kama watu wengine. Sema kwa sababu vidole havilingani, tupo katika hali ya chini. Ndiyo naweza nikavumilia masimango yote, lakini kuna muda yanaumiza. Lakini kama kawaida ya mzee, mzee yeye huzungumza kwa lugha nyepesi sana. Kwa lugha nyepesi yani, na anakuwa amemaliza. Alinisi sana nisifanye maamuzi, kwa sababu nitakuja kujutia. Kupata kazi katika jiji la Dar es Salaam sio kitu simple, nisijisahau, nifanye tu kazi zangu. Benson anasema kwa sababu huyo mzee yuko hivi siku zote. Hampi mtu nafasi ya kusikiliza na kutatua tatizo lake. Na kwa sababu nimeshapeleka mashtaka yale ambayo niliamini anaweza kanisaidia, hakuwahi kufanya chochote. Nilichofanya nakumbuka, nilichukua kilicho cha kwangu. Nilimwaga huyo mama. Kamwambia nimeshamzungumza na mzee, lakini naona mzee amenisisitiza nisifanye maamuzi ambayo niko nayo. Mama, mimi ninaomba kuondoka. Nataka nirudi nyumbani. Akaniambia mbona nilijua tu, hata hivyo umechelewa.
maana wewe kutwa unaniharibia wasichana wangu humu ndani. Mama alizungumza maneno ya shombo sana. Lakini kwa sababu nimeshamuelewa tabia zake, alinitamkia maneno ya dhihaka. Roho ya umaskini ukiwa nayo huwezi fanikiwa. Nini kinachowasumbua? Roho ya kimaskini iko ndani yako. Kwa hiyo mahali ukikaa pazuri, roho ya kimaskini inakuvuta uende shambani. Inakuvuta urudi kule kwenu. Niesha kutana na vijana kama nini kibao. Kwa hiyo hata unisumbui chochote. Kwa kweli niliondoka pasipo kuwa na maelewano yoyote ya kusema kwamba tumeafikiana na huyu mzee, lakini mimi niliondoka kwa sababu huku mambo upande wa pili yalikuwa yameshakuwa mazuri. Ulishawahi kusikia jirani na jirani wana, yani mfanyakazi wa jirani, jirani anamwangalia ni muibe huyu kwa sababu hawafanyiwi vizuri, ni mpeleke sehemu fulani. Basi mimi huyu mtu jirani, kwa sababu pia nilikuwa na uhitaji, niliomba kupata hiyo nafasi, akanichukua. Na nakumbuka yeye aliniambia nitamngoja sehemu, kwa sababu hataki uhasama, yani vita na jirani hataki. Haya ni mambo madogo, lakini waga yanaleta ugomvi mkubwa, hasa kwa watu ambao wana shida kama huyu mama. Kwa hiyo kuna sehemu nilimngoja, alikuja na gari akanichukua na akaniambia. Katika kazi ambazo tunafanya, mahali popote pale kukutana changamoto ni kitu cha kawaida. Ila unavumilia, na ukiona hizo changamoto zimekuwa ni nyingi, huna sababu ya kuendelea kusubiri. Wewe bado kijana na una ndoto za kutimiza kwenye maisha yako, una fight, unaenda mahali pengine. Mimi nakupeleka sehemu tu nzuri ambako pengine hakuna kazi nyingi zaidi, lakini kwa sababu nimeelezwa sifa zako, ni mtendaji mzuri, naamini hapo unaweza kukaa muda mrefu. Kikubwa ni kuwa tu na heshima. Nikasema sawa, nashukuru sana. Benson anasema ni kweli nilipelekwa katika nyumba moja nzuri sana. Yaani kule nilikokuwa nakaa, kwa sababu kule nilikokuwa nakaa ni kule maeneo ya Kitunda kabisa, huko ndani kabisa. Lakini mimi sasa ninakuja naletwa huko mjini, mbali kabisa na kule Kitunda, yani naletwa mjini. Sasa kwa kipindi hicho kule Kitunda kulikuwa kama bado hakuja changamka kama hivi sasa hivi kumekuwa mji. Zamani kulikuwa hakuko kama sasa. Sasa naletwa mjini, unajua. Naletwa mjini kwenye nyumba nzuri, nyumba ina geti kubwa kabisa, na nyumba ambayo imezungukwa na garden nzuri ya kupendeza. Maua mengi nini, yani safi kabisa. Akaniambia si umeona nyumba safi kabisa. Benson anasema nilimshukuru sana huyu mtu. Nikamwambia asante. Akasema usinishukuru kwanza. Zungumza nao wakupe matakwa yao wanachotaka. Hapa kama kweli wewe ni mtendakazi mzuri, hawa watu ni watu wazuri. Hawana shida kwanza na pesa. Cha kwanza watakupa mshahara ambao mtaelewana tu vizuri. Lakini kitu kingine ni watu ambao hawana shida yoyote. Inawezekana ni shida za kibinadamu, lakini zinavumilika. Umeona kijana wangu yule mimi nimekaa naye. Sasa hivi amekuwa ni ndugu kwangu. Kwa sababu shida yake shida yangu. Sasa watu tunakosa utu tunavyoishi na watu. Na watu wenyewe tunaoishi nao wakati mwingine na wao wanakosa utu. Kwa tunapokutana watu ambao tuna mioyo ya kuelewana, ya kuishi vizuri, ni rahisi kuishi kwa miaka mingi. Aliniambia hivyo, na nakumbuka nilikaribishwa ndani nikiwa nipo na begi langu, na nilipokelewa na mama. Mama huyo ni mweupe sana. Mweupe sana na ni mnene mnene. Na huyu ambaye sasa amenileta akasema, "Ehe, sasa nimekuletea kijana ambaye hata kupa tena usumbufu. Unasema gardeni yako sasa hivi imeanza kunyauka, haitanyauka. Nilikuahidi na kuletea mtu wa kazi, sio mtu wa kulalalala tu." Akasema, hata namuona pia huyu ni mfanyakazi. Yule mwingine alikuwa kibonge, analala tu. Yeye ni kulala tu. Nini hapana? Mimi sitaki. Tena nilikwambia sasa hivi namhitaji mtu ambaye naweza nikamlipa vizuri na akafanya kazi zile ambazo mimi nataka anifanyie. Akasema hilo tumemaliza, hilo limeisha. Benson anasema ni mazungumzo ambao walizungumza wao, lakini mimi nilimsalimia yule mama kwa heshima na akanikaribisha ndani. Aisee, nyumba hii ni nzuri sana. Ni nyumba nzuri. Ninaishi
sasa hivi kwenye nyumba ambayo watu wana maisha mazuri, yani nyumba nzuri huku ndani huku aise kuzuri sana. Benson anasema basi nilikabidhiwa kwa huyu mama, na huyu mama akasema mzee yupo huyu ambaye tuko naye, akasema usiniambie nimembahatisha hivyo leo, akasema yupo anakuja sasa hivi, anajua kama unaniletea kijana. Basi nakumbuka alikuja baba moja, mtu mrefu kulikweli, mtu mwenye nguvu zake, yani alikuja pale na akamsalimia. Inaonekana watu wanafahamiana kwa ukaribu sana, na inaonekana huyu ambaye amenileta huwa anamletea vijana, yani kwa sentensi ambazo walikuwa kijibizana, kwa sababu huyu mzee akasema sasa hivi hautatuangusha. Huyu aliyenileta akasema sasa hivi nimefanya uchunguzi, yule kibonge sikufanya uchunguzi wa kutosha, naye nyinyi mnampa mavyakula mengi, kaja kanenepa hadi anaanza kutukusinzia, lakini huyu ni mtu wa kazi. Basi nakumbuka nilisimama na kumsalimia kwa heshima huyu mzee, akasema karibu sana bwana, mimi napenda sana garden, yani hayo ni maisha yangu, nikitazama naondoa mawazo na kaa niko fresh kabisa, kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Kama nakutana na kijana ambaye anapenda garden kama anavyopenda mimi, nafikiri tutaelewana sana. Mimi nakukabidhi, naamini mama atakuelekeza zaidi, lakini kutamkie tu kwamba nakukabidhi hiyo garden. Pengine utapangiwa majukumu mengine ya kufanya, lakini garden iwe kipaumbele chako. Garden inahitaji kula chakula kama wewe unavyokula chakula. Inahitaji kupata uangalizi na elimu pana zaidi mama atakupa. Hakuwa na maneno mengi. Nakumbuka huyu ambaye tumeambatana naye, huyu ambaye sasa ndio mwenyeji wangu, basi akawa tu anacheka, yani kwamba yani mambo safi, yani mambo safi. Na katika mazungumzo ambayo nimezungumza, inaonekana huyu akileta watu kuna namna ambavyo anapozwa. Kwa sababu huyu mzee akamwambia mama anamaliza kila kitu. Akamwambia asante sana mzee, nakushukuru sana. Nakushukuru hata leo nimekubahatisha kweli, yani sijategemea. Nimefurahi sana kukuona. Na huyo mzee akasema nashukuru sana. Asante sana. Lakini huyo mzee na yeye alikuwa na ratiba ya kutoka. Basi huyo mzee akatoka, tukabaki hapa. Huyo mama akasema atapumzika kwanza. Kesho nitaanza kumpa mwongozo wa kila ambacho kinahitajika. Lakini mimi nikasema acha sasa hivi tu, unaweza ukanielekeza, na nikaanza kazi. Yule mama akasema kweli bwana, huyu ni mtu wa kazi, hataki kupumzika. Yule aliyenileta akasema sasa nilikwambia hataki kupumzika, huko alikotoka alikuwa anafanya kazi muda wote. Mimi niwaache sasa, mkae mwelekezane na umpe utaratibu. Na kuhusu mshahara, mimi nimezungumza naye mazungumzo ya awali, lakini najua una utaratibu wako wa ulipaji, ongea naye mtaelewana. Aliniambia nimekuleta hapa ni sehemu nzuri na salama. Kama kweli ni kijana ambaye unataka kazi na unataka kukusanya pesa yako kwa ajili ya kutengeneza kesho yako, hapa ni sehemu sahihi ya kufanya kazi. Heshima ni kitu cha bure. Ukifanya maisha kwa wepesi bila kuwa na usumbufu wa namna yote, utaishi hapa vizuri. Benson anasema ya yote nilielezwa, na nilimshukuru sana. Nilimshukuru sana kwa moyo wake. Japo sijaishi kwenye nyumba, lakini nimepata dalili njema kwamba sio watu ambao wana changamoto, wanachotaka wao ni kazi. Benson anasema huyu mtu aliyenileta aliondoka, mimi nikabaki hapa, na huyu mama akaniambia kama ulivyosema utapata maelekezo yote kuhusu garden. Alimuita mdada, alikuja mdada na akasema yule kijana, akamtaja yule mtu ambaye amenileta, alisema anamleta, ndo huyu amemleta. Sasa nyinyi ni watu ambao huyu kaingia huyu katoka, kwa hiyo utawaambia pia na wenzio kwamba kuna mgeni. Sasa nataka ukamuelekeze kila ambacho baba anataka. Akasema sawa. Sasa hivi mwelekeze mwenye anataka kuanza kujua na kuanza kufuatilia kazi yake vizuri. Akiona
tutakuja kuzungumza naye kuhusu masuala mazima ya mshahara. Benson anasema nilipelekwa na kuonyeshwa na kuonyeshwa na kuelekeza nini ambacho mzee anataka. Nikaelewa vizuri, alafu nikaona kazi nyepesi kwa sababu labda kudili na mifugo ni kazi kweli kuliko hii hapa hii kazi. Nilivyoenda kwa huyu mama nikamwambia mama nimeona kazi na iweza na nitaitenda kwa weledi mkubwa sana. Huyu mama akasema safi. Naamini maneno yako yajiambatana tu na maneno yana vitendo pia. Nikasema ni kweli mama. Basi niliketi na huyu mama na akaniambia kiwango cha mshahara ambacho nitalipwa, na akasema kama utendaji wako kazi utakuwa mzuri baba akipenda, basi pengine tuka kuongeza baada tu ya miezi miwili kukaa na sisi. Garden kwetu ndo kila kitu. Yani ni mahali petu pa kustarehe, ni mahali petu pa kufurahia sana. Kwa hiyo ukipenda garden na sisi tutakupenda na kukupa kitu ambacho kitaufurahisha moyo wako wakati unafanya kazi. Mshahara nitalipwa shilingi ngapi? Benson anasema niliambiwa katika nyumba hii kiwango cha mshahara ambacho takupa. Huyu mama alisema tutakulipa shilingi 100,500. 100,500. Mimi nimetoka kulipwa mshahara shilingi 25,000 kwa mwezi mzima. Hapa nilipokuwa nakaa kwa yule mzee ambaye tumetoka naye kule nyumbani, ninahangaika na kuku, nahangaika na ng'ombe. Kuna kukamua maziwa. Huyu mama atakuita dukani, huyu mama atakwambia nenda hiki, mpaka hadi ninafanya kazi za ndani. Yaani za ndani, kwa mfano chukua vyombo peleka pale. Binti ameondoka au sio hivyo vyombo, nenda kapige deki. Hizo kazi ninazifanya na mshahara wangu ni shilingi 25,000. Bado nisimangiwe. Nalipwa 100,500. Unajua kama nikashtuka hivi. Akaniambia kwani ni mdogo? Nimesha kuambia utendaji wako wa kazi utatufanya tuone tuna sababu ya kukuongeza zaidi. Anza na hicho kiwango. Lakini huyu mama ajui mimi nimepatwa na nini kushangaa kutoka shilingi 25,000 mpaka kiwango hiki. Lakini sikuweza kusema chochote zaidi. Nilimshukuru sana mama na moyo wangu kasema nitafanya kazi kwa bidii sana kwa sababu nimepata nafasi hii kwenye hii nyumba na nalipwa mshahara mzuri. Hata kama mimi nikitumwa kiwango kisicho cha kawaida, hata kama nitapewa kazi nyingi zaidi, nitafanya. Nitangoja mshahara wangu wa 100,500. Nawaza nyumbani, yani nitaanza kuwatumia pesa nyumbani, kwa sababu ukipiga mahesabu shilingi 25,000 mpaka inafika shilingi 100,500, vuta picha, hizo shilingi 25,000 ziko ngapi? Unaona sasa, ina maana ninaanza kupata unafuu kweli kweli. Yani mimi, Benson anasema huyu mama aliniuliza swali, unajua kusoma na kuandika? Nikasema ndio mama, najua kusoma na kuandika. Akasema vizuri. Tulikuwa tunamhitaji mtu mwenye elimu ya kidato cha 4. Na mzee alikuwa anataka hivyo. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye wakati mwingine hutubahatishia, hutusafutia mtu sahihi, tuliondoa hicho kiwango cha elimu kwa sababu yeye amesema kuna mtu mzuri. Karibu sana, jisikie huru kabisa. Nilionyeshwa chumba na lala, na chumba nacholala si ndani kwenye hii nyumba. Kuna nyumba nyingine ambayo ni ndogo huku nje. Kwa hiyo ndo nitakuwa mimi nikilala humo. Aisee, chumba kizuri. Kijumba tu kizuri. Unajua mpaka kuna water dispenser iko hapo kwa ajili ya maji ya kunywa. Yaani maisha fulani hivi smart. Lakini kuna mlinzi yupo hapa getini. Kuna wadada ambao wako wanafanya kazi hapa. Wadada watatu ambao ni wafanyakazi wa kazi hizi za ndani sasa, ambao wanashughulika na mambo ya jikoni, mambo ya usafi, kufua nguo na nini. Lakini pia hata nikagundua hata mambo ya kufua, wadada wana unafuu mkubwa kwa sababu wanafua nguo kwa kutumia mashine. Nikaona kwa wiki moja ambayo nimekaa hapa, nikaona hapa kuna unafuu mkubwa kwa sababu huyu mama sio mama wa kukaa nyumbani. Muda mwingi anatoka. Kwa muda mwingi wanakuepo wafanya kazi, na alikuwa na mdogo wake wa kiume ambaye mimi wakati nimekuja baada ya kama ya siku tatu nilimuona. Sasa unajua na mimi naendelea kusoma mazingira, lakini baadaye sikumuona. Maisha yanaendelea, nitazidi kuyajua mengi zaidi ninapokuwa hapa. Siku hizi za mwanzo nilifanya kazi sivyo kawaida, na kwa sababu sikuwa na elimu sana ya garden, yule rafiki yangu aliniambia, kwa sababu yeye ndio shughuli anazozifanya,
Kwa hiyo aliniambia nini ambacho kwenye garden natakiwa, hata kama utaelekezwa, lakini vitu vya msingi unavyotakiwa kufuatilia ni 1 2 3 4 5. Yani mimi sasa ile elimu alionipa nilianza kuifanyia kazi hapa. Yani nilifanya kazi kuhakikisha naiweka hii garden vyema. Kweli kuna vitu vilianza kunyauka nyauka, nikasema hivi vitaamka kwa bidii ambayo nilikuwa nikiifanya. Haya ni mambo anatueleza ndugu yetu anaitwa Benson. Leo ni siku ya pili. Na mimi nakueleza taratibu ili tuende pamoja na Benson. Ana mambo mengi ya kufaa sana kusikika na tukajifunza kupitia yeye. Ripoti ya leo, maoni. Yes, wakati tunaendelea kusonga mbele, na mimi ni kuambie una nafasi nzuri sana ya kucheza mshindo milionea. Popote ulipo unaweza kucheza na ukapata shilingi milioni moja za Kitanzania. Na nikizungumza milioni moja haiendi kwa mtu moja tu peke yake, inaenda kwa watu watatu. Shilingi milioni tatu niko nazo hapa. Nafasi ni yako ya kuendelea kucheza mshindo milionea na kutengeneza nafasi ya kushinda. Rahisi sana kucheza mshindo milionea. Cheza sasa hivi. Mara nyingi zaidi natengeneza nafasi ya kushinda, kwa sababu mimi nikikamilisha ripoti moja kwa moja washindi wetu wanapatikana. Kwa hiyo nafasi ya kuingia kwenye draw ni sasa hivi bana. Cheza, muda ni huu. Timiza ndoto zako na utafurahia baadaye. Kabisa. Ndugu yetu Benson anatueleza haya katika safari ya maisha. Benson anasema, basi nilianza kufanya kazi zangu vyema kabisa. Nakumbuka nikamaliza mwezi moja, nikapata mshahara wangu, na mshahara na unapewa kwa njia bahasha ikiwa imeandikwa na jina lako pia. Nilichukua na kuhesabu, nilikuta ni kile kiasi tulikubaliana, shilingi 100,500. Ndicho kiwango ambacho napata. Lakini hapa kwenye geti nikaja nikagundua kwamba mlinzi sio moja. Yani mimi nikajua kuna mlinzi maalumu hapa, lakini kumbe ni vijana ambao wanatoka kwenye hizi kampuni za ulinzi ndo ambao wako hapa. Lakini ndio kama anavyosema, nilizidi kuyafahamu mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea katika hii nyumba. Benson anasema mwezi wa pili ukaenda, na nakumbuka siku huyo mzee akaniambia, kweli bwana, naona utendaji wako wa kazi ni mzuri, naona mwanzo mzuri. Nimemwambia mama, wewe ni kijana ambaye unajituma kwenye kazi, nimekuona. Hongera sana bwana. Endelea kuipambania hii garden. Wakati wote nikipita nione inawakawaka. Nikamwambia huyu mzee, asante sana mzee. Na tazidi kuweka bidii zaidi na kufanya vyema zaidi. Akaniambia, haya, mimi nazidi kukutazama. Lakini Benson anasema, nakumbuka siku zilisogea, nikizidi kulipwa mshahara wangu, na hata nikatafuta njia nyepesi kabisa ya kuhakikisha natuma pesa nyumbani kwa wazazi wangu. Nimeondoka huko na kuja huku kwa ajili ya kupambana. Nilipokuwa nalipwa mshahara shilingi 25,000, kikweli ilikuwa ni ngumu kweli, kwa sababu zaidi ya chakula sikuwa napata mahitaji yoyote yale kwa pale. Lakini hapa hela hii angalau unaweza nikatoma hata 20,000 nyumbani, ikawafaa kwa ajili ya jambo moja ama mawili. Siku zilizidi kusonga mbele. Benson anasema, nimekaa hapa ndani ya miezi 6 niko hapa. Sijakutana changamoto yoyote ile. Yaani sijakutana changamoto yoyote. Mimi nafanya zangu kazi, na mara nyingi niko busy na kazi. Yaani mimi niko busy na garden, lakini nikiagizwa kazi nifanye. Wawe ni wadada humo ndani, nenda kafanye kitu fulani, nafanya. Yaani mimi wewe nitume tu. Yaani kwa sababu nipo na nafasi nitafanya. Lakini nikiwa nafanya kazi zangu, kwa mfano za garden, ukinituma nitakwambia basi hata baadaye kidogo, kwa sababu namalizia hapa kazi, kwa sababu hii ndio kazi yangu kubwa kabisa ambayo imeniweka hapa. Benson anasema, kutokana na mimi kufanya sana kazi, na toka huko nyumbani nimekuwa ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu mwenye kama manguvu mengi, yani ni mtu mwenye manguvu mengi. Mkono wangu pia ni mkono wenye nguvu. Kwa mfano kule kwenye masuala ya ng'ombe kule, pambana unakamua maziwa na nini. Kwa hiyo mwili wangu uko mtafu, yani ni mtu wa kazi. Hata ukiniona pia mimi sasa hivi nazungumza, ukiniona mimi ni mtu wa kazi. Mrefu, mweusi, lakini ni mtu mwenye nguvu nyingi. Nikizungumza hivi na maana unajua wale majanti, watu wenye nguvu nyingi. Ndio Mungu amenijalia niko hivyo. Benson anasema, sasa tunaishi hapa, kuna binti ambaye yeye ni mfanyakazi hapa.
ile anapenda sana kunituma. Benson fanya hiki, Benson kwa kila kitu nana ninaitikia. Kwa kuna muda akiniona niko kwenye gari nyanakuja. Akija pale wakati naenda kufanya kazi zangu anakuwa ananisemesha. Lakini mimi nikajua tu tunaishi kama familia. Lakini Benson anasema baadaye nikagundua huyu msichana ni zaidi ya ukaka na dada ambao mimi nimeujenga kwenye ufahamu wangu kwa maneno aliyokuwa ananiambia. Kwa sababu sendesi ya kwanza nakumbuka aliniambia, yani Benson una body zuri, yani body lako yani zuri. Yani umekaa yani kikazi yani. Basi nakumbuka tu nikatabasamu. Nikamwambia asante. Na sifa nyingine nyingi ambazo huyo msichana alikuwa akinipa hata nikijitazama naona kama sina. Lakini pia ni msichana ambaye alikuwa akipenda sana kuniambia ana shida ya vocha, labda mimi nina shilingi 1000 au 500 tampa, unaona. Kwa hiyo akazidi kunisogelea sana huyu msichana. Muda mwingi anaweza akaja kwenye hiki chumba ambacho mimi nalala huko akagonga, vipi, labda muda wa chakula, Benson njoo, unaona. Kwa kaniweka karibu sana, na katika hali ya kawaida nikajua kabisa nini ambacho huyu msichana anataka. Benson anasema sisi ni vijana. Kwa hiyo msichana anapokuja kwa taswira fulani unajua kabisa huyu anataka nini. Yeye anataka nini yani, sio mpaka aseme. Ishara tu zake zinaashiria kwamba ananipenda. Lakini kwa sababu mimi ninajua kilichonileta hapa, sikuweza kuruhusu huo mwanya hata kidogo, sikuweza kuruhusu. Zaidi nilikuwa niko busy sana. Akiwa anakuja kutoka kuniongelesha na kuwa niko busy na kazi. Nakumbuka mwenzie kwa sababu alikuwa kwa tatu. Mwenzie siku moja akasema, "Yaani Benson wewe bwana, sijui domo zege hata yani uwezi kuongea. Unataka msichana azungumze vipi jamani?" Mwenzio kila siku anajibebisha hata umuone. Na Benson anasema sasa, nikamwambia unamaanisha nini? Yaani kana kwamba sijui chochote. Akasema jamani, hivi na mbona umekaa mjini hivi lakini bado una ushamba kweli? Wewe si umekaa sasa hivi mjini una mwaka na hujui msichana akiwa amekuja kwako akifanya ishara fulani anamaanisha nini? Nakumbuka nikamwambia hata sikuelewa unasema nini. Mimi niko na kazi bwana. Lakini ninajua nini ambacho anazungumza, wanampigia pande mwenzao. Lakini kiukweli sikutaka kuruhusu mahusiano ya kimapenzi ninapokuwa sehemu ya kazi kwa sababu sitaki kuharibu kazi yangu ambayo ninafanya bila changamoto yoyote, bila usumbufu wowote. Ninafanya kazi kwa amani, napata chakula vizuri, sipati manyanyaso yoyote na nalipwa mshahara wangu. Wapi naweza nikapata kazi kama hii? Sikuwa tayari kuharibiwa kazi kwa mazingira yoyote. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Benson. Sasa leo kwa sababu ni siku ya pili na muda wangu umekwisha, mimi niseme tutaendelea tena kesho. Simulizi nzuri sana. Mimi nakwambia taratibu kwa sababu nataka upate ile picha kwa uhalisi kabisa tunakoenda mbele zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania. Pata huduma nzuri kutoka Airtel Tanzania. Ofa yako piga nyota 149 nyota 99 reli upate hii ofa ya data na dakika nyingi za kupiga simu mitandao yote. Karibu katika familia kubwa Airtel Tanzania. Tufurahie kila siku kwa sababu hii ni kwa ajili yetu. Airtel, the smartphone network. Mimi narejea hivyo punde kwa ajili ya mshindo milionea. Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel. Kinyi nilikwambia.